kutu inanimaliza, yani kutu inanimaliza in this way. Mimi ni mtu ambaye nimeokoka. So unakuta Biblia inasema mwili yetu ni hekalu ya Mungu. So and me I preach a lot. People who know me wanajua na ubiri sana. So unakuta siwezi peana hata nikiwa nasikia hiyo kutu. Nasikia kutu inanimaliza ndani yangu, nasikia tu ndani yangu mimi nataka tu kukandoliwa, nataka nasikia tu feelings kama mwanadamu, lakini nazikal because naogopa mwanaume, naogopa kuolewa, naogopa mtu atanitendea mabaya. I don't know kama kuna mtu anaelewa venye nasema. So unajua kama mwanadamu tu, sijui kama Wakristo wale wengine wanakuanga kama mimi. Yani mimi nasikianga tu feelings mingi, nasikia tu nataka kukandoliwa, nataka kushikashikwa, nataka yani nikuwe na mwanaume, unajua. Lakini sasa unajua nimeokoka, hakuna pia ninajulikana sana, unakuta hakuna lojinara naweza ingia, you know. Unakuta tu niko so yani I cannot say and I fear men. Kwanza mimi nikiona tu mwanaume na akinikaatia mimi nashtukanga. Na sasa mimi kuna vile ninaweza sema ya kwamba naomba tu wachungaji, kama kuna mtu anaona hii video, I want you to know the reality behind the scene. What Justina does not tell you guys is that I can talk a lot about marriage. I encourage people to get married. I talk about marriage, how you are supposed to stay with your husband. Naongeleanga kuhusu vile unapaswa kumpa mume wako, vile unapaswa kumpatia bibi yako usafi katika ndoa. Naongelelea vitu mingi sana, yani nakuwa daktari wa mapenzi, nakuwa yani naongoza wanawake wengi sana, nawafanyia counseling therapy, but mganga ajigangi. Wakenya, nataka kuwasalimu kwa jina la Yesu. Kwa majina naitwa Justina Siokao, Madam 2020. Najua wengi walinijua na wimbo wa 2020 na shukuru. Kuna issue imekuwa ikinisumbua. Yaani jambo tu imekuwa ikinisumbua sana kama mtu. Na unakuta saa zingine sina nguvu ya kuisema, na yani sijui niseme nini yani. Na nimeona ni vizuri niseme tu, munisaidie kwa mawazo, muniombee kwa wachungaji, mkutane tu muniombee, kwa sababu hii jambo ni kitu ambacho kimenisumbua for 11 years. Above 11 years. Yani it's above 11 years that I've been alone. I've been so single alone and I fear men. What people don't know is that I talk a lot, I can joke, but the truth behind the scene is that I fear men a lot since I was left by my ex. I fear men, I have a lot of fear. It's like I fear to be heartbroken again. And I find myself, even wakati mtu ananikatia nashtuka na ninakataa kuendelea na communication, mtu hata akiniambia ananitaka. So nimekuwa single for 11 years, more than 11 years, because nilifukuzwa 2013. Na nikalea mtoto wangu, tulifukuzwa, nikaland kwa street za Nairobi. Tukalala nje, then I went home. I was not accepted. As in like, wazazi wangu walikuwa na denial. And then ukapata wataki single mother, wanataka nitoke home, nirudi tu kwa ndoa yenye ilikuwa so toxic. So it was so pathetic, and I made a decision that wakati nilirudi Nairobi, I started zero, and I said to God, God give me grace to take care of my child and to keep myself away from men, because I was fearing to be heartbroken again. I was fearing to go through trauma again, and it has been disturbing me. Imagine now, for the last over 11 years, mimi sijanguzwa na mtu, yani sijanguzwa na mwanaume. Yani unakuta tu kutu inanimaliza, yani kutu inanimaliza in this way. Mimi ni mtu ambaye nimeokoka.
So unakuta Biblia inasema mwili yetu ni hekalu ya Mungu. So and me I preach a lot. People who know me wanajua na ubiri sana. So unakuta siwezi peana hata nikiwa nasikia hiyo kutu. Nasikia kutu inanimaliza ndani yangu, nasikia tu ndani yangu mimi nataka tu kukandoliwa, nataka nasikia tu feelings kama mwanadamu lakini nazikal because naogopa mwanaume, naogopa kuolewa, naogopa mtu atanitendea mabaya. I don't know kama kuna mtu anaelewa venye nasema. So unajua kama mwanadamu tu, sijui kama Wakristo wale wengine wanakuanga kama mimi. Yani, mimi nasikianga tu feelings mingi, nasikia tu nataka kukandoliwa, nataka kushikashikwa, nataka yani nikuwe na mwanaume, unajua. Lakini sasa unajua nimeokoka, hakuna pia ninajulikana sana, unakuta hakuna lojinara naweza ingia, you know. Unakuta tu niko so... Yani I cannot say and I fear men. Kwanza mimi nikiona tu mwanaume na akinikatia mimi nashtukanga. Na sasa mimi kuna vile ninaweza sema ya kwamba naomba tu wachungaji. Kama kuna mtu anaona hii video, I want you to know the reality behind the scene. What Justina does not tell you guys is that I can talk a lot about marriage. I encourage people to get married. I talk about marriage, how you're supposed to stay with your husband. Naongeleanga kuhusu vile unapaswa kumpa mume wako, vile unapaswa kumpatia bibi yako usafi katika ndoa. Naongelelea vitu mingi sana. Yani nakuwa daktari wa mapenzi, nakuwa yani naongoza wanawake wengi sana, nawafanyia counseling therapy. But mganga ajigangi, mimi nadhani nahitaji therapist wa kunionyesha kwamba napaswa kukubali mwanaume. I don't know how I can face again a man, but nina feelings. I don't know how to go about it. I don't know nitawahi kubali mtu aje. Naweza tamani nikuwe kwa relationship. Naweza tamani sana nipende mtu because nina uoga wa kupenda. Moyo wangu kuamini mtu umekuwa ngumu. I was so heartbroken. So mi naomba tu mniombee wachungaji. I'm very serious by the way. I'm very serious. Mniombee na mfunge muombe kwa sababu mi nimekuwa nikifunga peke yangu na I work. Again, kama uko hapo wewe ni mwanaume, mimi kuna quality ya mwanaume nataka because of now, you know, I've been alone all this while. Mimi ni mwanamke ambaye nilifukuzwa tu after kuzaa na operation. Immediately tu nikafukuzwa and we landed in the streets and you know streets, hakuna sanitary pads na umezaa tu, operation, uchungu, huwezi tembea, mtoto ndo huyo, the pampers, you know, the suffering I went through. Yani kitu yenye nafanyanga tu ni ku give back to the community, ni feel kama naridhika, naona yani nasaidia pia watu ambao ni wagonjwa, nasaidia tu mtu nikikutana na yeye ako na shida na feeling ni kama remedy, it's like ni kama naponya kidonda ambacho kiliachwa. But now I'm coming out clean that I need to get again married. I want bwana number 2. Nataka mwanaume ambaye cha kwanza, mwanaume ambaye ako tajiri. Cha pili, mwanaume ambaye ako 40 years. Cha tatu, mwanaume anawezana na style deadly deadly. Mimi ni mwanamke ambaye naweza taka kama ni pale mambo ya bedroom, ukute ni mtu anawezana na style zote. So asikuje na kitambi. Mtu asikuje na kitambi. Yani sitaki mwanaume ako na kitambi. Nahitaji mwanaume ambaye anawezana na style zote. Tukiingia hii style anawezana, tukiingia kwa hii anawezana. Na mwanaume ambaye anajua kuandaa mwanamke ama foreplay, yani mwanaume anajua kuandaa mwanamke. Mwanaume anajua kuniprepare. Mwanaume ambaye ataweza kuwa anaweza kunipa mapenzi na kunifanya ni feel like a woman. Kwa sababu muda mwingi wakati nilikuwa kwa ndoa, nilikuwa nasikia ni kama narepiwa. Kwa sababu ilikuwa tu ni quick services, akukua ile romance I expected, akukua kulambwa, akukua foreplay, akukua, yani unakuta tu ni kama mimi ni product nimenunuliwa. Yani unakuta tu mi wakati tu nahitajika tu ndio napinduliwa. Na unakuta hata hakuna kiss, hakuna nini, hakuna chochote. So naweza tamani sana kwa my next marriage, I need to be pampered as a woman. I need to be loved. I need not to be beaten. I need somebody who is caring, somebody who loves children,
mwanaume ambaye tukizaa na yeye venye tutaenjoy kitandani, tuenjoy kulea pamoja. Jugu sai na leanga mtoto peke yangu. It was so painful that I got married with a very big wedding by somebody who was born again, and that person mistreated me back to back, and he made sure he had to throw me out and the time I need him most, wakati nimepata mtoto. So naweza sema ya kwamba mimi niombeeni sana, nikipata bwana number 2 nipate mwanaume ambaye atakuwa hata pia ananipeleka out, ananipeleka vacation out, hata kama ni Dubai, hata kama ni Masai Mara, mtu atanipeleka out, unakuta naweza make noise, unaona. Yani at least mali ambience iko, mali inaweza kuwa na yeye peke yetu. Hata kama ni New York, nikiona New York nampea style deadly deadly. Unakuta ana enjoy, unaona. I need to enjoy marriage in my next life. I don't know how I will accept a man, but just pray for me people to get a person who is also, I need a fertile man. A man who is fertile, ni mwanaume ana uwezo wa kuzalisha. Nataka watoto 6 kwa sababu kizeeka, kitu yenye nitabaki nayo ni watoto wanitembeleange. So sitaki kukuzeeka mpibaya, unakuta sina watoto. Kukua na mtoto mmoja, it is not easy. Unakutanga yani, you still need a lot of children. Mimi nataka watoto wengi, ili nikigawa chakula, nagawia watoto wangu wengi. Wakati nitazeeka, wanitembeleange, huyu analeta hii, huyu analeta hii, nakuwa na happy life. I don't want a boring life when I get old. Because I am very young at this time. I'm very young. Yani, niko very young, but when I get old, I want to get old with a man who loves me, who loves his children, who is yani naonanga mapenzi. Watu wakiwa wamependwa na shangaa. Naona watu wakiwa wameoana na shangaa. Naona vile watu bibi anatekiwa care na wengine wanawateki care in public and in private wanawateki care. Hivyo ndo nataka. Mimi wangu alikuwa tunaenda kanisani ananibebea handbag. Tukifika hapo mbele ananiacha church na anaenda. Sasa unapata hata kwa nyumba kumbe amepeleka msichana kwa nyumba. Sasa unakuta hata ananiambia ni mpaka nikae town ili anipigie simu niweze kurudi kwa nyumba. It was so toxic. I cannot imagine myself in another toxic marriage. Pray for me, my people. I'm just humble, by the way. I am really in need for your prayers. Sai, na prepare birthday yangu ya mtoto wangu ya kwanza. Ya 11th year, ndio namwekea birthday. Nimeamua kufurahia mtoto wangu kwa sababu mtoto wangu wakati tulianza maisha, tulianza kwa street. Hakuona maisha mazuri. Tuka end up kwenda nyumbani, kuna kukataliwa kwingi, tukakuja town. Babangu alikuwa analewa, unapata hataki tukue kule nyumbani. Mamangu alikuwa pia ameokoka lakini hakuwa ananihitaji nyumbani, alikuwa anasema ni aibu kufukuzwa. So mtoto wangu at first si kumlea na maisha mazuri sana. Niliporudi Nairobi, God has been faithful. Mungu ametupika, ametuweka kwa solid ground. Na naweza sema nashukuru Mungu. Hii event ya Musyoka ya birthday, my son is Nixon Musyoka, tutakuwa na birthday kubwa. Tunataka kucelebrate my son. I want to celebrate the victory of God. We are not just doing birthday. We are just celebrating the victory of God. We have never celebrated the victory of God. We have never reached a place to say, tunashukuru Mungu kwa matendo yake. Mungu ameturestore. Mungu ametulinda. Mungu ametupa kuishi kwa sababu watu wengi hukufia kwa street. Watu wengi wanaishia njiani. Lakini mimi nashukuru Mungu ameniinua na wale ambao mnatazama. Kama unataka kukuja kwa event ya mtoto wangu, you are welcomed. Tutakuwa tumevaa all white. Jua ya kwamba birthday ya mtoto wangu itakuwa kubwa na tunataka ikue kubwa, tumfurahishe. Kwa sababu kwa maisha ambao tumeishi past, haijakuwa ya furaha. Nataka saa hizi tufurahishe huyo mtoto, tumuonyeshe ya kwamba anapendwa na tumuonyeshe ya kwamba God is still alive and we will be celebrating. Event itakuwa on Sunday and I will pin the location in my social media. God bless you so much. Itakuwa kutoka saa 8 on Sunday, kutoka saa 8 ya mchana. So ukiona nimepin in my social media, nina page inaitwa Justina Siokau, TikTok inaitwa Justina Siokau. Mahali utaona nimesema karibu sana na watoto.
karibuni sana to celebrate birthday ya my son, aone Mungu, amuone Yesu, ajue ya kwamba kuna kupendwa, aone watoto wengine pia, because I've been keeping my kid away from children, yani nasikianga yani, you know. So I really need to have a time in the presence of God as we celebrate birthday. God bless you. I love you, my Kenyan people. Pray for me. Have mercy on me. Pray for me. Pray for me. I need prayers.